Shule ya sekondari ya Sichana ya St. Monica iliyopo Mushono, Arusha, inakutangazia nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka masomo 2019-2020 kwa masomo ya sanaa, sayansi na biashara. Shule ni ya kanisa Katoliki, inapatikana jimbo kuu Katoliki la Arusha. Shule inamilikiwa na masista Agustina Missionary. Shule ni ya wasichana na ni ya bweni, inachukua wasichana wa dini na madhehebu yote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 1022 katika vituo vifuatavyo: Arusha, shuleni St. Monica, Dar es Salaam, parokia Mvureza na Msimbazi Center Normal Shop nambari 12, Mwanza, parokia Mkolani na Buhongwa, Moshi, jimboni Moshi na Lutheran Bookshop. Katika sehemu zote, mtihani utafanyika saa 3 kamili asubuhi. Arusha, St. Monica, tarehe 24 Agosti, tarehe 16 Septemba na tarehe 5 Oktoba 2019. Dar es Salaam, parokia Mvurunza, tarehe 16 Septemba 2019. Mwanza, parokia Mkolani, tarehe 16 Septemba 2019. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0766961744 au 0756071565. Elimu bora kwa shule bora. Mlete mwanao shuleni St. Monica kwa masomo na malezi bora. Nyote mnakaribishwa. Shule ya sekondari ya